mwizi na hakukuwa beste. Number two, hizo calls zenye wanasema ati kuna mzee wa Gomba anaongea hapo. Anasema ati Chira na atianga huyo beste, ati beste yake simu. Zilikuwa stories za jaba. Na wanda mzee anauza Gomba. Chira amesikika kwa mdomo yake mwenyewe akisema wameniibia simu. Eriko aliiba simu. Hapo tuko clear? I hope you are recording the recorders. Eriko ni mwizi. Number two, I'm clearing the air once and for all. Mwende mfanya venye mtafanya kama mtaleta lawyer. Number two, Chira hakuwa itupua inje na mabouncer kwa sababu ati alikuwa ameleta vurugu, alikuwa anavuta bangi ya manini. Uongo 100% lies. Lies. Chira alikuwa anasumbuana na masoja hapo inje kwa sababu alikuwa na claim ameibiwa simu yake kwa hii club, na mabouncer alikuwa anamwambia anawaibisha na bosi wao kwa hapo. Akiendelea kusema ati wameibiwa, angalie kwa CCTV, which means CCTV ziko hapo na mnaweza kuangalia mconfirm. Hakuwahi. Chira hakufukuzwa kwa sababu ya kuvuta bangi ama kumisbehave. Chira alikuwa analia simu yake imeibwa. Eriko, ulikuwa unafanya nini na simu ya Eriko? Yes, simu ya Chira. Number two, Vin, you came and brought a very good story of you kuingia kwa gari na Brian Chira. Ukafikiria we are buying your story. We were just buying time. Vin was an organizer. Vin was to make sure Chira atakuwa mali fulani, sa fulani, so that the murderer can come. Vin, toa hiyo gari mulingia na utoe the two ladies. Thank you. Toa. Vin ni accomplice. Tunaitwa accomplice. Vin ni accomplice of the murder. Vin ni accomplice of the murder. And I want this to be recorded so that it can be used against me in the law. In the courts of law. Sasa ni kunywa chai. Pombe inapungua. Kidaika, I hope unaandika majina. Eriko, a thief. Mwenye babatalisha alikuwa anasema anaita anakuja kwa police station. Sindio? Uyo. Mbona mmenyamaza na mama mnakufa? Number two, the murderer, muaji, killer, assassinator, unliving of the person, Brian Chira, placing Brian Chira in the wrong position, asking for false witnesses to go and report fake statements, is none other than Zelek Momanyi. That is your killer. Zelek Momanyi is the murderer of Brian Chira. Kama mulikuwa mnafikiria ni bangi na vutanga, go to police station and come arrest me. I am ready to be arrested. Yeah. How do you feel that the same person you've been defending na mnatembea na shosho huko amumwambi ukweli, mnajua muuaji? Hello? Go and ask Babatalisha who is that. He's the one who was defending. Zelek Momanyi is the killer of Brian Chira. 100%. No doubt. Nasijafuta figi. Nasifutangi pombe. Okay? He used to know Chira. In fact, in a conversation, they had Momanyi asking Chira, ulitoka lini huko? Huko wapi? Kwa Babatalisha. The conversation is there. Guys, we have it. We are ready to produce it. Zelek Momanyi is the murderer of Brian Chira. Kama mulikuwa mnafikiria ni bangi na vutanga, go to police station and come arrest me. I am ready to be arrested. Yeah. How do you feel that the same person you've been defending na mnatembea na shosho huko amumwambi ukweli, mnajua muuaji? Hello? Go and ask Babatalisha who is that. He's the one who was defending. Zelek Momanyi is the killer of Brian Chira. 100%. No doubt.
na siyafuta fegi, na sifutangi pombe. Okay? He used to know Chira. In fact, in a conversation, they are heard. Momanyi asking Chira, ulitoka lini huko? Huko wapi kwa baba Talisha? The conversation is there. Guys, we have it. We are ready to produce it. So I am a mad person who hates people when they progress. I am a mad person. I feel so bad when I see people fundraising. I am very jealous. Niko na wivu. We have it all. All recorded. All of it. Mnataka evidence? I have told you. Please, run to your lawyer. Go get a lawyer. Baba Talisha, kama unaweza kuja ujoin me live. The murderer, muaji, killer, assassinator, unliving of the person, Brian Chira, placing Brian Chira in the wrong position, asking for false witnesses to go and report fake statements, is none other than Zelek Momanyi. That is your killer. Zelek Momanyi is the murderer of Brian Chira. Kama mulikuwa mnafikiria ni bangi na vutanga, go to police station and come arrest me. Over the evidence. You cannot call someone a murderer. Huh? Na kama atuna nini, atuna clear and substantial evidence. As a TikTok lawyer, mimi naweza kuambia like continue being a TikTok lawyer. Guys, can you see these guys are not serious? These guys are not anyway, continue being TikTok lawyers. Sawa sawa. Continue being investigators, sijui nini. But guys, me have told you, Zelek Momanyi, if you believe I'm defaming you, if you believe I'm calling out a name that is innocent, bro, serve me with a letter. Challenge. Serve me with a letter. Let us meet in the corridors of the court. Whoever paid that money, whoever has been described, if I'm lying, twende. Twendeni. I will not have jokers here who are calling me names, insulting me, and then when we have found the real culprit of the of Chira's death, munanza jokes. Then tutaamuka tupatie watu public, tufanyie watu breaking news. Sasa Miss Yogopi na Stishiwi na kitu najua kama ni kuuawa wala isikufi solo. Lazima niende na mtu ama na watu. Yes, tulianzisha kitu vizuri CCTV. Si you guys mnakumbuka tukianza mambo na CCTV. There's no tutafanya kesi bila CCTV. Exactly. Sasa ndo sasa wanajifanya party. King Rosa amesema ati moving forward hata kwa anatoa pesa ya mchango ya matanga, hata kwa anatoa pesa ya mchango ya sijui ya ugonjwa. Wherever he is, atapatikana. We want to know where he gets his money. We want to know how he relates with these people. And whether they like it or not, we shall get them. Because we shall not allow them to come and use our brothers, our sons. Alafu wanakuwa naenda wanawasi. These people are up to wanataka kuharvest souls za watoto wetu. Then when you ask questions, munakuja munakasirika hapa. If muende mkasirika kwenye wajinga nyinyi. That is so wrong. We want to know what happened to the to Chira. We really want to know so that we stop much cases from happening. Wewe jiulize be done. Wewe kwa nini walikudeny usipate CCTV? And you're investigating this thing so well. Actually, vita because of Chira was my friend. Na nikataka kujua mbona nizikidugi yangu before nijue nini imemua. Sasa nikasema ndoro yangu ipone. Hata actually watu wengi sisi penchira wako huyo boys are arrest because kuna so many questions. So many people are asking so many questions. And we said Chira's soul will not rest.